mwingine sijui kitu gani kinachotokea katika mwili wangu. Paka na mwipeke anaisi nipo katika dunia tofauti sana. Lakini mwisho wa siku kila kitu kinapona. Iliniuma sana siku niliamka na kugundua kuwa maisha yote naishi sio ya kweli. Kuanzia wazazi, muonekano na hata asili yangu pia. Baada ya kuigundua asili yangu, basi nilipoteza kila kitu ambacho nilikuwa nakipenda.